Praise the Lord, Rejuta family. My name is Dennis Nyunge Njoroge, and today it's Friday. And today we have my story. Ukipenda kwa lugha ya mtaani ni story yangu. Na leo katika kipindi chetu tunaye Shosh. Katika AIC Rejuta tunamfahamu kama Shosh, ambaye atatuelezea story yake kutoka alipozaliwa hadi sasa. Na tunafurahi kwamba mmekuwa mkitutazama. Na barabara kabisa tutaingia katika maswali yetu ya siku ya leo. Shosh, jina lako tunakujua kama Shosh, lakini wewe waitwaje, majina yako kamili? Naitwa Rusi Wajikoburu. Weka kipaza sauti hapa tafadhali. Naitwa Rusi Wajikoburu. Okay. Rusi Wajikoburu. Wewe tunakufahamu kama Shosh. Tueleze kwa kifupi, ulikuja Nairobi siku gani? Mwaka upi? Nimekuja Nairobi. Eka tafadhali kipaza sauti. Nimekuja Nairobi. Mwezi wa kumi. Mwezi wa kumi. That is October. Mlikuja naye marehemu Karemeri. Tulikuja na bwana yangu. Na mlipokuja Nairobi mliishi wapi kwanza? Kwaja tumeusa na tumekaa upande ule wa naitwa Amboseli. Amboseli. Mwaka wa 2000. Na mlipokuja, bwana Karemeri alifanya kazi ipi alipokuja Nairobi? Alikuwa anafanya kazi ya huko Kikuyu Dairy Farmers. Okay. Alikuwa kwa maziwa. Kwa maziwa. Tueleze kwa kifupi, bwana Karemeri alikuwa mzee wa aina gani? Alikuwa mtu mpole, alikuwa mpenda Mungu, alikuwa mpenda kanisa, alikuwa mpenda familia yake, alikuwa mzee wa aina gani? Mzee wangu alikuwa mzee, kwanza kwanza alikuwa ameokoka. Nimemkuta kanisa wa AIC. Aliingia kanisa 1958. Kwa kanisa. Na mimi nikamkuta juu nimeoleka 1974. Na tumeishi na yeye. Nikaingia kanisa wa AIC. Mpaka mwisho yake ya kuaga. Okay. Kuna miaka iliyopita kama kumi hivi ama tano, mzee Karemeri alikuwa anafanya kazi hapa kanisani. Na sisi ambao tulikuwa hapa kanisani tulikuwa tunatengamana naye kila wakati, na tulikuwa tunamfurahia kwa sababu alikuwa na mawaidha mengi. Lakini atujui taswira ambayo ilikuwa nyumbani. Nyumbani alikuwa mzee wa aina gani? Alikuwa anapenda watoto wake, ama alikuwa mzee mzuri, ama mzee wangu? Mzee mwenye anapenda watu kwanza watoto. Na yeye ndio mkubwa kwao. Hakuna wale wanjua wametoka tubu moja wamefanana na yeye. Juu yeye ni mtu hatakagi maneno. Na anatakaga saa yote ukikia kwa nyumba, anakuambia mkae sini muombe, anakuelezea maneno ya kanisa, hatakagi mtu anaenda kurandaranda na huko nje. Kwa hivyo ni mtu wa kanisa ndani. Miaka michache iliyopita bwana Karemeri alituacha, aliaga dunia. Na tueleze nini kilifanya aga dunia? Nini alikuwa anaugua, alikuwa na ugonjwa nini, alikuwa nini aliaga dunia? Mgojeka, mgojeka. Na hakujua ni wapi alikuwa na mgojeka. Juu alikuwa anaenda Bakali. Wakati anaenda Bakali alipewa kliniki huko Bakali, na akaendelea na kuenda Bakali. Hakuna siku alipewa appointment akakosa kuenda. Lakini kuenda mwisho akaambiwa apigwe picha. Wakati ile alienda kupigwa picha, na ni mimi mwenyewe nimempeleka, ndio akaambiwa ako na kansa. Na wakati hiyo file kulisemekana ako na kansa, akulimesekana juu alikuwa anafanya kitu ile na isago kwa kuna huko ndani, akatoa ile kitu ya biopsy. Saide tulienda kuendea report huko Kinyata, ndio tuliambiwa ako na hiyo tumor. Na wakati huo alisikia hivyo, ugonjwa ikaendelea. Mimi kama nikustuka, nikaona ni kama nikustuka, amestuka juu hakujua atakuwa na mgonjwa kama hiyo.
Na nini kilichangia anze kuenda hospitali? Ndio anze kuenda hospitali, nini alikuwa nasikia? Maybe alikuwa nasikia na umo na mahali, ndio mkaanza kuenda hospitali, ndio akaambiwa kuna kansa? Mbele alikuwa na ugonjwa ya ngozi. Ipo ngozi. Okay. Akaenda. Kipaza sauti. Akaenda tu hosi. Mm-hmm. Mwisho, ndio anasema nasikia ifua. Uchungu. Akienda kipeo ndawa ya kumesa, akimesa, kabadilika, ikakuja kwa mkono. Akakunya kunwa siku chache hivi. Akirudi, akapalidisio ndawa. Ndio akakunywa, akasema imebadilika, iko na huko nyuma. Wakati hili ilikuwa kunasemekana ni nyuma, waliwaambiwa aende kupigwa picha. Na ndio tumejua ni hiyo ugonjwa ako naye. Hatimaye siku ilifika na mzee Karemeri akatuaga dunia. Siku, hebu tuambie siku hiyo ambayo aliaga. Muliamkaje na kuliendaje hadi akaaga? Bwanangu akatuja, tuge nimetoka Kinyata. Ndio huko tulikuwa tumeendea report. Tumekuja na yeye baka kanisani na tukaomba na tukasema tutafute pesa ya kumpeleka hosi. Bele ya kumpeleka hosi tukaona huko tutakaa sana. Tukamshukua tukampeleka Kijabi. Wakati ya tumpeleka Kijabi ndio alitumeingiza ndani. Na akaenda akawekwa hilo kitu nawekango hapa. Kulikuwa siku ya Wednesday. Tukamwasa siku hiyo akarara, nikamwendea siku hiyo ingine. Siku ile nimemwendea na nikakuja na madawa zake sote. Tukaambiwa tutamrudisha siku ya Wednesday. Tukaambiwa akuje akunywe dawa. Saile nimekuja kumpatia dawa tenimpe, akasibu ni kumesa kitu juu. Hata wakati ule nilikuwa nampeleka Kijabi, hakukuwa hata kumesa mate. Nilikuwa namtafutia kasuku ya kutema mate. Sasa ile siku ile amekuja, nikajaribu kumpikia kauji kale kwa watoto wale wa siku kama mbili hivi, nikampatia akasidwa ni kumesa. Wakati ile nilisidwa ni kumesa, tumekaa na yeye tu, alikuwa tu ananiangalia tu na macho. Nikamuita nikamuuliza, ulikuwa unaniongelesha? Akafanya kiswa hivi akasema hapana. Na wakati huyo alikuwa mgonjwa, nikisema ninatoka, alikuwa ananiuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi nataka tu kuenda kwa soko kutafuta kitu. Yeye anakuwa anasema kila saa nataka ukule kabisa, usike na nguvu ya kunisikia. Nikamuuliza sasa unasaka tu nikule nini? Akanyambia nataka ununue nyama. Sasa nikamuuliza nyama utakula? Ati hapana, mimi niko na njaa, hata niko na kiu, lakini sitamesa juu nimesidwa ni kumesa. Sasa wakati huo tulirudi, tumekaa na yeye tukirudi kwa nyumba, tumekaa Friday na Saturday na Sunday na Monday. Tuesday usiku nikaona alikuwa mgonjwa kabisa, na nikapikia mtoto yake simu, nikamwambia Sami ujue baba yenu ako karibu kuaga. Kwa hivyo ukuje umuone. Sasa kaniuliza mamu ni nini? Nikamuliza kwa hivyo huku kuwa usingizi? Akanyambia hapana. Sasa akakuja usiku kama saa nane hivi akanikuta hapo. Wakati yule amekuja, nilichukua simu na nikapigia Pastor Kingato. Pastor Kingato akanyambia tugoje gari itakuja. Tukatumaniwa gari asubuhi. Na ikakuja tukambeba. Wakati ile tumembeba tumeweka kwa gari tukaenda. Na tukipika pale Uthero tukasahau kadi yake. Tukasema turudi. Wakati ile tumerudi kupitia kukujia kadi, mtoto wake akasema hapana, gari inaenda polepole. Sasa mimi nitoke nikimbie. Nikamwambia hautaweza. Tukakuja naye mpaka kwa nyumba, tukachukua kadi. Tukamchukua na yeye mwenyewe, nikamuuliza kitao unataka unabeba baba yenu aje?
akanyambia sitaita mtu anisaidie kubeba baba yangu. Mm-hmm. Wakati yule alikuwa ananilea hakuita mtu akuje anisaidie. Mm-hmm. Lakini siku hiyo amembeba na tukaenda na gari, tukaenda na tukapiga simu huko Nyambale, tukapeo kijana asista yangu huyo ndio anatoka. Mm-hmm. Na saa ile tumeenda tukienda, nilikuwa na beba glucose. Mm-hmm. Tukienda nikamweka, na sasa nilikuwa namfunika hivi. Saa ile tumeenda nikafungua, nikaona kama hako, nikamuona hako sawa tu. Tukapita huko Nyambale, tukapita Madhore, tukipika pale karibu na Kimende hapo. Mm-hmm. Nikamfanya hivyo. Hai, nikaona hapa hakuna kitu. Nikaona nikamfanya hivyo, nikamrudisha macho na nikaambia dereva asimamishe gari. Na dereva akasimamisha gari. Nikaambia mtoto wake, Samia, angalia baba yenu. Mm-hmm. Akamwangalia. Akanyambia ako. Nikamwambia muangalie vizuri. Mm-hmm. Akanyambia ako. Nikaambia huyo mtoto ya sister yangu, ebu jo usike mama aniko yenu. Akamusika, akamuingiza mikono, akasema akua. Mm-hmm. Sasa dereva nikamwambia pidu angali. Mtoto wangu Samia akaniuliza, sasa unasema gari piduke tuende wapi? Nikamwambia tunampeleka Kijabi kufanya nini na ameaga. Akanyambia pana. Nikamwambia baba yenu ameaga. Na kwa hivyo kama hautaamini, wacha tusimame hapa vizuri, utoke kabisa na dereva akuje angalie. Dereva akakuja akamwangalia, akasema ni kweli. Kweli mama yenu anasema hiyo, anasema ni kweli. Sasa unataka aje tufiduke? Tukungali ikafiduo, tukarudi. Tukikuja hivyo, akanyambia, sasa tunataka tumpeleke City Mosali. Nikamwambia pana, hatutaenda. Tumamuingiza hapa uplands. Akaniuliza mamu, tumamuingiza hapa kwa nini? Nikamwambia hapa ndio karibu. Juu hakuna pahali kingine tutapeleka baba yenu, hatutamweka kaburi juu tuko na samba. Kwa hivyo tutamwasa hapa plans, hapa ndio karibu, tukimshukua tukimpeleka huko Vidunguri. Na hiyo mambo ikaisha hivyo. Sasa tukarudi paka hapa. Ni hadithi ambayo inahuzunisha sana, na watazamaji wetu, ni hadithi ambayo inahuzunisha sana kwa sababu mzee Karemeri ambayo tulimjua alikuwa mtu mchangamfu, alikuwa mcheshi. Katika miaka yake mingi alikuwa bado anatengamana na sisi vijana, tulikuwa tunamjua vizuri. Tueleze Shosh, kutoka siku hiyo, mzee wako ambaye ni mzee Karemeri atuache, maisha imekuwaje? Kwa sababu sasa wewe ni hauko huko shambani, uko hapa Nairobi. Maisha yamekuwaje? Mimi nimeishi tu vile, hakuna kitu chochote nitafanya. Mm-hmm. Na juu niko hapa. Sasa nikaona nikae hapa juu, hata nikirudi usago na si usago broti. Mm-hmm. Hakuna vizuri juu, hakuna kitu tapata. Afadhali nikae hapa Nairobi. Mm-hmm. Juu sitakosa kitu ya kukula. Nikitoka kwa nyumba, sitarudi bila kitu. Mm-hmm. Mm. Na tuseme kama kanisa la AIC Riruta, ni kweli na tunajua haujakosa marafiki, ikiwemo watu wengi wa mama wamekuwa marafiki zako, tumewaona wengine wakutembelea nyumbani. Umekuwaje uhusiano wako na marafiki zako hapa kanisani? Imekuwaje, wamekushikilia, wamekuwa wema kwako? Nilikuwa na marafiki wa kanisa wa mama, tule tulikuwa marafiki nao, walikuwa wananifuatilia sana. Na katika biashara ambao waifanya, Mungu amekuwezesha ukaanza kufanya biashara, kwa sababu sasa tegemeo lingine isipokuwa watoto wako ni wewe mwenyewe. Biashara kwa sasa imekuwa imeathirika kwa sababu ya ugonjwa wa COVID.
unayo matatizo ambayo unayakumba katika biashara saa hii? Kuna customer wengi sasa? Hakuna customer. Kuna siku naenda, unapata, kuna siku naenda, kupati. Hata unaona, hata unataenda, hata siku tatu na upati kitu. Hata wale wa, hata wale wako huko, hata wale wako na hoteli, wanapika na sakura haiendi, ndio hakuna watu. Watoto wako, una watoto wangapi? Niko na watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Sami. Wa kwanza anaitwa Lesho. Lesho. Oh, Lesho kijana ndio anaitwa Sami. Mm. Okay. Tuambie wanafanya nini na wako Nairobi? Huyo hako kwa kijana hako kwake. Anaishi huko Gong. Okay. Na watoto wake. Mhm. Lakini Sami anakuanga huko, huko Nairobi, hapa Nairobi. Lakini kazi yake ni iko hasura, technician wa computer. Okay. Sawa sawa, na wanaku support. Sasa najua wakati huu hata mtu akitaka kukusupport na kazi hakuna. Akipata tu alikuwa ananipetea. Okay. Maisha ya Nairobi unaonaje? Ni magumu, yako fadhali kuliko ya ushambani? Wakati huu ni gumu juu, ni kubaya kabisa. Asante sana Shosh kwa sababu ya kuja katika kipindi chetu. Tunafurahia mawazo yako na tunakutakia laheri katika maisha yako hapa nyumbani, hapa Nairobi, samahani. Mtazamaji wetu, imekuwa kipindi cha My Story ama ukipenda story yangu, na tumekuwa naye Shosh ambaye ametuhadithia ama ametueleza kuhusu ndoa yake na mzee Karemeri ambaye alikuwa fanya kazi hapa katika YSR Ruta, na tumkumbuka na makumbusho mazuri. Alikuwa mcheshi, alikuwa mzuri, alikuwa mzee mzuri, na mke wake ambaye tuko naye hapa ametueleza kutoka siku hiyo hadi saa hii safari imekuaje, safari ya ujana imekuaje. Na mtazamaji wetu, jiunge nasi wiki inayokuja, tukueleze, tutakuwa na mgeni mwingine ambaye maybe atatupatia story nyingine tofauti kadri ya zile mbili ambazo tumepewa. Kipindi cha kwanza tulikuwa naye Milka Mumu ambaye bado ni mjane na bado alimpoteza mtoto wake, na leo tuko na Shosh, na wiki ambayo inakuja tutakuwa na mgeni mwingine. Niende kwa arafa zenyu na feedback yenyu ambayo naiona hapa. Kwa Facebook tuko kama AIC Riruta Local Church, na kwa YouTube tuko kama AIC Riruta. Kipindi tulichokianza nacho, kuna ujumbe hapa, very encouraging words. Alafu kwa Facebook pale namuona anasema DJ Pash Kenya, anasema very humble woman, strength of a woman. Tuendelee kutufuata katika hizo platform mbili ambazo ni Facebook na YouTube, na tuonane kipindi kinachokuja. Asanteni na Mungu awabariki.